dividends ni mojawapo wa zile vitu ambavyo tunafaa kujua. Tangu tununue zile shares, tunajua tumefaidika sana na dividends, na zimesaidia vizazi vingi kuliko budget ya miaka miwili 2026 2027. Kwa hivyo ikiwa sisi tutatumia hiyo shares, ni kumaanisha ya kwamba tumewanyima nafasi wale ambao watakuweko, kwa maana hata wao wangefaa wananufaika na zile dividends. Kitu ya pili, hizi dividends tangu tuanze haijaandikwa hapo. Ni kama umenunua ng'ombe ya maziwa, unataka kuuza, hauna record, umeweka umepata maziwa aina gani, hii ng'ombe imejilipa, hii ng'ombe ni hasara, sasa tunataka kuuza. Sasa tukiangalia pale, transparency inakosekana, na ikiwa transparency haiko, hiyo lazima ikuwe na maswali. Pia unasikia kuna ile kampuni inauziwa, ninataka kuongea vile wameongea ile kampuni. Kuna watu wengi, kuna kampuni mingi sana Kenya ziko na pesa, na mwananchi wa Kenya ako na uhuru wa kupewa nafasi kuliko ako na uhuru wa kupewa nafasi ya kununua. Kwa nini mwananchi wa Kenya au kampuni za Kenya zimenyimwa nafasi ya nchi yao, baadaye unakuta imepeanwa kwa watu kwa kampuni za ng'ambo? Pia kuna jambo lingine, Kenya iko na kampuni mingi sana ambao wamenunua shares. Hii moja tu ya Safaricom ndio tumejua tunaongeleza kuhusu. Itakuwa kwa kila bajeti lazima tuwe tunauza shares. Kwa kila bajeti tunauza shares. Hiyo ni kuendelea kwa taifa au ni kurudi chini kwa taifa?